mjini Roma huko Italia. Hii ni kutokana na idadi ya juu ya watalii kutoka Italia waliokuwa wakizuru eneo hilo. Hata hivyo, sasa mambo yamekuwa tofauti, ambapo maeneo mengi ya mji huu yamegeuka mahame, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Roba Liban. Laiti ungekuwa mgeni miaka juzi na jana, ungeamini upo jijini Roma kutokana na wingi wa watalii kutoka Utaliano. Lakini hali ni tofauti mjini Malindi, sehemu ambayo ilishikilia rekodi ya kivutio kikuu cha watalii pwani na nchini kwa jumla. Kupungua kwa utalii ndio kudorora kwa uchumi, hali inayowapa wakati mgumu wachungaji vinyago kaunti ya Kilifi, hoja ambayo inamuumiza mno mwenyekiti wao, akisema kutoka kwa wateja watalii 200 kwa siku, sasa wanapokea wateja 10 pekee. Tukiangalia kwa sasa, ile mauzo tunayopata hapa kwa siku, tunaweza kupata shilingi 2000. 3000 ikienda sana. Wageni wanapoingia hapa ni wageni kama 10 kwa kati, tunasema kuna wageni. Ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunaweza kupokea wageni 200 kwa siku, ambao walikuwa wanatupata mapato mazuri. Wingi wa watalii ulionekana wazi kwenye mapato, kwani walikuwa wakikusanya jumla ya shilingi milioni 1 kwa siku, kinyume na hali ilivyo sasa. Tunauza mamilioni ya pesa, lakini kwa wakati huu tuko sahihi. Sasa sahihi vile tunaona hapa, hizi mali ziko hapa zimelala. Mnyororo huu wa upungufu wa utalii umewaathiri waendeshaji teksi na kuishia kufunga biashara zao, wakitafuta njia mbadala za kujipatia tonge mdomoni. Nimebaki na jina lakini sina biashara, imebidi nifunge. Nimefunga ofisi lakini sasa nataka kujaribu kama nitaweza kuinuka tena ikiwa kutakuwa na support. Ila hadithi ya Malindi tamu anayejua kuisimulia vyema ni bwana Daniel Ndeto, aliyeishi hapa kwa zaidi ya miaka 50. Lakini kwa sasa anasema tamu imegeuka chungu. Haswa chanzo cha matatizo ya utalii kilitokana na hizi cottages ambazo zimejengwa, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna cottages. Lakini kwa Titus Kangangi anayemiliki hoteli, ana matumaini kwamba hali itabadilika na mambo yatakuwa bambam kama zamani. Right now I can tell you many of us are running over 40% occupancy and now starting to see better flow and light at the end of the tunnel. Kwa sasa ombi lao ni kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kujifunga kibobwe na kuhakikisha wakutalii wanatalii, kwa kuipa Malindi mvuto wa kitaifa na kimataifa. Wanasema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Wakazi pamoja na wadau kutoka sekta mbalimbali hapa mjini Malindi wana imani kuwa siku moja Malindi itapata hadhi yake. Roba Liban, Runinga Citizen,